عليا يا حبيبي انت احلى من الناس جمعهم حضورك ظهورك ونورك Yep.
naomba warudishe namna hiyo wakapozuri kabisa. Naomba nisikie makofi wageni walikuwa uliyefurahi kwenye uhai wa Mungu. Hebu piga makofi popote ulipo tafadhali. Asante. Studio. Baada ya wageni walipo kusimama, naomba sasa tusalimiane hapa mbele vizuri. Walete wote waliosimama na usirudi kukaa. Studio walete. Hakika usiku ambao utakuwa umependeza. Basi familia ya dada yetu, mtoto wetu mpendwa Fatuma, tafadhali naomba niwalete ndani ya ukumbi. Popote mlipo studio, walete ndani ya ukumbi tafadhali. Kutoka kwa wageni waliko, naomba tuwashangilie kwa makofi mengi na vigeregere. Ngereni sana wazachema, wazazi wa Fatuma, hakika mmependeza na mmependeza kwa kweli. Naomba mjipige makofi tafadhali. Kwa heshima hiyo hiyo ambayo mmependeza na mkiwa hapa, naomba basi nipate nafasi hii niwalete wazazi wa Mr. ambaye ni kijana mliyempokea kwenye familia hii. Pote mlipo tafadhali naomba niwalete ndani ya ukumbi na sherehe yetu ikapata kuendelea. Studio, lete wazazi wa Isa tafadhali. Happy birthday.
Wageni walikuwa tulio hai tumealikika vizuri. Naomba tuje tucheze na familia hii ndani ya dakika moja waweze kufly na kuona uwepo wenu. Si ndio? Leta wageni walikuwa cheze nao. Ndani ya ukumbi niwapongeze na endeleeni kuenjoy. Mezani kuna vitafuno vidogo kabisa ambavyo vinafanya mdomo endelee kufly kwa ajili ya kuendelea kuenjoy siku leo. Studio, naomba walete platters kwa siku leo waweze kusafisha njia kabla sijaoleta Mr. and Mrs. Studio, walete tamaa. Kwa maneno hayo studio, naomba umlete malkia
Fatuma popote alipo ndani ya kumbi, si ndio mlete tafadhali. Nafasi nzuri ya dakika moja kuweza kuenjoy wewe na kaka yako.
studio msindikize na wimbo mzuri kabisa. Huyu ni Fatuma, amebarikiwa leo, amepata mfalme. Sasa msindikize na mimi. Nikisema amependeza na kusema wageni walikuwa. Nikisema ni malkia ambaye malkia nguvu na kosea. Hebu kama una leo piga makofi na vigelegele. Mama uliyejaliwa sauti ya uhai, naomba nisikie kigelegele kilicho na shule. Kwamba huyu ndiye ambaye ulimdanganya kutoka nyikani, lakini akaweza kuwa nawe siku ya leo. Au la, tufazali, ya mutuambie. Mfarume mamuacha wapi, ni huyu au sio? Wapi makofi, ayatoshi, ya matiki makofi tafazali. Mfarume, nilipopata taarifa na anaendelea kutafakari. Ana kama sio huyu, yuko wapi? Asante, wageni waliko walisemwa lolipo kama halipolaja. Kwa nafasi hii naomba nimlete aliyedanganywa akasaujika, akamchukua malkia wa nguvu akasema ataishi na wewe. Sio, naomba umlete tafadhali. Sogeni hapa tuseme neno. Sogeni hapa tuzungumze jambo. Wakati naingia ndani ya kumbi, wageni walikuwa wakawa wanateta kila mmoja alipokaa. Wakasema nitakapoingia tu ndani ya ukumbi, kabla sijamleta mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya sherehe hii, wakaniambia kwamba MC
Hawa watu wanahitaji kuamka na supu ya kuku iliyoenda shule itakayoandaliwa na Fatuma. Uongo kweli? Baada ya wazazi sasa naomba niwaletee wageni waliko wote. Na hapa ndio mtatambua marafiki zenu ambao wanawapenda. Kila siku anaokuambia Fatuma nakupenda, Isa nakupenda. Naomba niwakaribishe kwa ajili ya kuweza kwa support na kuamka na supu asubuhi. Na kamera naomba mkae vizuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hii video inaenda viral. Sio? Leta wageni waliko wote tafadhali. Unaacha baada ya hiyo. Malkia na mfalme wa nguvu hawa waliokuja. Yaani hawa waliokuja na kamera imechukua ndio wale marafiki ambao unaishi nao kila siku na wanakusaidia na wakasema bwana kwenye sherehe yako tutakuja. Naomba jipige makofi mengi tafadhali. Na baada ya hapo yule ambaye anabaki anajiuliza ningeondoka sasa hivi kamera ingenione ingekuwa vizuri imeshakupita. Endelea kujiuliza maswali. Naomba nikulete mwenyekiti ambaye umehakikisha sherehe hii inafana, mwenyekiti wa maandalizi, tafadhali popote ulipo na kamati yako kwa jumla, naomba niwalete hapa mbele kwa ajili ya kuja kufungua sherehe yetu. Sio, mlete mwenyekiti tafadhali. Kuwa mahali hapa kwetu sisi kama wanakamati
ni furaha kubwa sana lakini tumeuona upendo wenu katika familia hii ambayo leo mmeweza kuacha shughuli zenu na kuweza kuwa mahali hapa. Ukipenda niite MC Buruba. Ndiye niliyekuwa mwenyekiti wa kamati hii. Napenda kutoa shukrani za dhati sana kwa ushirikiano kwa michango yenu ya hali na mali na kuweza kufanikisha jambo hili. Tunawashukuru sana lakini pia tunawakaribisha sana muweze kufurahi nasi pamoja na binti yetu ama vijana wetu katika usiku wa leo. Karibuni sana. Wakataka waseme baadaye waje watambulishe. Lakini wameniambia MC tunamaliza utambulisho baadaye tukija tunachana notes. Katibu wa kamati karibu. Ongoza utambulisho. Katibu wa kamati. Asalamu alaykum. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Charles Joseph Mandago. Ndiye nilikuwa katibu wa kamati kuu. Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Peter Paul, mwenyekiti wa vinywaji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Fatuma ni mwasibu wa kamati. Watu mwasibu, makofi kwake tafadhali. Mwenyekiti atakuwa mwisho, anafuata kamati ya Assalamu alaikum. Wa alaikum salaam. Naitwa Mariam. Mimi ni mjumbe wa kamati. Asante. Anayefuata. Jamani ndio nasikia makofi kwa tafadhali. Asante sana. Mimi ni mjumbe, naitwa Shadia Habib, ni kamati ya mapambo. Asante. Mapambo yamependeza kweli kweli. Hongera sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salaam. Kwa jina naitwa Latifa Abdalla, ni mjumbe katika kamati. Hongera sana, makofi kwake tafadhali. Tunamaliza. Assalamu alaikum. Wa alaikum salaam. Kwa majina naitwa Mrs. Kichomi. Wapi Mrs. Kichomi, makofi kwake tafadhali. Ehe. Kamati ya muziki. Asante. Piga makofi mengi kwake tafadhali. Tunamaliza sasa na mwenyekiti. Kama wamesha. Mwenyekiti amesha, tunamalizia. Assalamu alaikum. Jina langu ni Aziza, lakini nafahamika kama T-Basket, kamati ya mapambo. Wow, piga makofi kwake tafadhali. Asante, basi kamati hii ilikuwa ikiongozwa na malkia wa nguvu mwanamke shupavu, MC Buruba, alihakikisha kwamba maandalizi yote yanakwenda sawa sawa, sio? Naomba sasa warudishe. Kwa ajili ya utambulisho kwa upande wa familia ya Fatuma, naomba nikukaribishe kwa ajili ya utambulisho tuweze kwenda sawa sawa. Sio? Naomba mlete tafadhali. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Rehema Chamnati, ni dada wa bibi harusi. Naanza utambulisho kama ifuatavyo. Napenda kumtambulisha aunti yangu Sakina Nati, mama mzazi wa bibi harusi. Pili, napenda kumtambulisha shangazi yetu mkubwa Sheru Nati, naomba usimame. Thank you.
kuwatambulisha anti zake na bibi harusi. Naomba msimame. Anti zake na bibi harusi. Napenda kuwatambulisha wifi zake na bibi harusi. Naomba msimame. Hapa naomba nipe tu mic, yani jikaze hivyo, mtambulishe wa kwako. Eh, mwambie tu tambulishe mume wako kipenzi kwa majina yake yote matatu. Ikikupendeza nitasema baadaye. Twende sana. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sauti ya malkia hiyo. Napenda kumtambulisha mume wangu kipenzi. Mohammed Salum. Piga makofi mengi kwa mume. Hongera sana. Hongera. Ukiona binti amejitahidi hivi ujue kwa nyumbani kuna maadili ya kutosha. Yaani napenda kumtambulisha mumeleke. Asante. Naomba sasa nikukaribishe mheshimiwa. Karibu sana kwa ajili ya utambulisho upande wa bwana harusi. Karibu sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa bwana Hamadi, kaka yake na bwana harusi Mohammed. Hapo aliyevaa blue ni mama yake Mohammed. Watu makofi kwa mama. Na anayefuatia hapo ni mama yake mdogo na Superman ni Mohammed. Satani. Makofi kwake. Na mama yake mwingine anayekaa naye Dar es Salaam. Mbipa. Makofi kwa mama. Napenda kuwatambulisha dada zake na Mohammed wote, naomba msimame. Ni Fatuma karibu sana nyumbani, tunajua kuoa na kupenda. Mimi ndo wake mwana Mohammed. Lakini kwa sababu wewe ulikuwa tu unasema, sasa hebu thibitisha. Mwambie tu mambo mazuri. Sauti inakwenda kutoka Falme. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Napenda kuwashukuru wote mliokuja hapa kwa ukarimu wenu na utu wenu, na mmeacha mambo yenu mpaka mmefika hapa. Sina cha kuwalipa, lakini Allah atawalipa. Wanasubiri sauti sasa ya kutamka kwamba uliye naye pembeni ni wababu. Mwambie sasa mimi ndiye kwa wape neno. Wow. Kama ndio utambulisho hawa, mimi ni bwana Mohammed. Na ndio nimesimama mbele yenu hapa. Yaani kuhakikisha ulinzi wake bora hapotei. Mwambie. Yaani hawa wanatamani kuona akiondoka hapa anafika hana shida. Nimesimama mbele yenu hapa kuambia kwamba mwenye kaka yoyote ile angalisi kwamba anaweza kupata nafasi, basi nafasi hiyo ipo tena. Piga makofi kwake tafadhali. Unasema? Na kwa niaba ya mke wangu hapa, napenda kumshukuru kwa kukubali kuwa mke wangu mimi hapa. Hilo ni jambo la kushukuru kwa sababu vijana wengi walitangulia kabla yangu. Piga makofi ya kutosha. Asante sana. Ongeza makofi kwake tafadhali. Katika kina kirefu cha bahari ya mapenzi. Asante. Basi bila kupoteza muda, naomba niwapeleke kabisa kwenye meza iliyoandaliwa kwa ajili ya kukata keki. Karibuni kwa ajili ya kwenye kukata keki tafadhali. Studio, wasindikize sasa. If you don't love me, don't let me see you.
nafasi nzuri. Naomba mlishane keki kwa steri ambayo ni ya kawaida. Kaka utamlisha mkeo na mke utamlisha mmea. Lakini si kwa. Karibuni mlishane keki. Naomba chukue keki moja. Chukue keki moja hapo. Barisia yule kisha namna hiyo. Namna hiyo. Naomba mchukue keki moja hapo. Leo wewe ni wa kule. Peleka keki pale na baada hapo wazazi mtapokea keki tafadhali. Aliandaliwa kwa ajili ya kutoa neno na kuwapatia. Wazazi naomba tukae. Maharusi wangu, nafikiri biharusi uvumilie tu. Wazazi, aliandaliwa kwa ajili ya kuwapatia neno dogo tu na nasaha. Karibu kwa ajili ya kuwapatia dakika moja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia kufanikisha shughuli hii. Ila tu kina mama na waomba kitu kimoja. Msimalize mate mdomoni. Fatuma ameolewa, ukitaka kaolewa, ukitaka hajaolewa. Wenye kukaa pembeni wanaongea, "Oh, mwana kaingia na fulani, mwana kaingia na fulani." Fatuma ni misezi Mohammed. Usipate dhana kumuuza jirani yako. Mbona imekuwa hivi? Fatuma ni mke wa mtu. Wapi makofi kwa wazazi? Ni mke wa mtu. Mwanangu Fatuma, karibu katika ndoa. Ndoa inataka uvumilivu. Kamvumilie mume wako, kampende mume wako. Karibu katika ndoa. Kubwa kafanye ibada. Kamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa alichokujalia. Kampende sana mume wako. Karibu katika familia. Karibu sana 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 sana. Mwenye hoja, mwenye swali anaruhusiwa kuuliza familia ya Nati Bali. Usiulize mtu mwingine. Karibuni sana sana sana. Shughuli ndio kwanza imeanza. Karibuni katika shughuli. Asante MC. Piga makofi kwa wazazi. Hongereni sana. Pongezi nyingi. Wape mkono wa baraka. Kwa ajili ya kuleta upande ambako kaka unakwenda kuzaliwa upya. Naomba ubebe keki. Wanasimama kwa ajili ya kupokea keki. Naomba kupokea keki hiyo. Naomba sasa mkae wazazi. Nimkaribisha aliandaliwa kwa ajili ya kusema nasaha kwa vijana hawa. Karibu. Mmeona namna ambavyo wazazi
tumeendelea kuwafunza kuishi katika maadili. Watoto wetu, jambo la kwanza kabisa ambalo tunataka kuwahusia usiku wa leo ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Hakikisheni mnashika maadili ya dini kwa kadri mlivyofundishwa tangu mlivyolelewa mkiwa wadogo. Hiyo ndio silaha pekee katika maisha yenu. Lakini pia usiku wa leo mnaona umati wa watu wameacha shughuli zao, wana mambo mengi sana ya kufanya. Ila leo wako hapa kwa ajili yenu na kwa ajili ya familia. Hivyo mnapokwenda kuanza maisha yenu ya ndoa, hakikisheni mnakuwa karibu na watu, jamii iliyowazunguka kuhudhuria katika matukio mbalimbali, yawe ya furaha na yawe ya huzuni. Kwa sababu katika maisha haya tunaambiwa tulinde sana rasilimali watu. Pamoja na kumtanguliza Mungu, lakini ile jamii iliyowazunguka mnapaswa kuishi nayo vizuri. Mengi tumeyazungumza. Hapa tunafanya kurejelea tu. Hatutakuwa na mengi. Tunahitaji kuona familia yenye furaha. Tunahitaji kuiona familia yenye upendo. Tunahitaji kuona tabasamu kila kukicha. Changamoto katika familia zipo. Lakini changamoto hizo ndio fursa ya kuweza kuwapa nafasi ya kuwa na maisha mapya. Aiza baba amechelewa kurudi, ama kuna jambo lolote ambalo haliko sawasawa, onyesha tabasamu, harafu sema naye taratibu. Uongo uongo. Wapi makofi ya kutosha? Onyesha tabasamu, sema naye taratibu. Nadhani atakuelewa na naamini atakuomba msamaha kwa pale alipokosea. Kadhalika kwako baba. Tuna changamoto za hapa na pale kama wamama tukiwa na majukumu mengi sana kwenye familia. Ukiona mama hayuko sawa sawa, sema naye taratibu, onyesha tabasamu. Uongo uongo. Basi sitakuwa na mengi ya kuzungumza. Kwa nafasi hii adhimu ambayo nimeipata, naomba niishie hapa. Naamini mengi wamesemwa na wazazi, lakini na tutaendelea kuwapa ushirikiano pale mnapohisi tunahitaji kupata nafasi hiyo kwenu. Asante. Piga makofi mengi kwa mama mkubwa. Wageni waliko basi kwa makofi, ongeza shangwe na vigelegele kwa mama. Maneno ya hekima ni busara. Naomba sasa maneno hayo yawapeleke maharusi wangu, mtapata nafasi ya kupumzika. Wakati huo aliandaliwa kwa ajili ya champagne, unajiandaa tafadhali. Tuende sawa sisi. Cheers kwa aina tatu. Cheers ya kwanza tutagonga meza kwa meza.
Chiazi ya pili tutahama meza, chiazi ya tatu tutakuja wote kwa pamoja. Lakini wakati mnajiandaa na maharusi wangu ili msichoke sana, naomba muweze kusimama mgonge cheers, mnywe na baada ya hapo wageni walipotafuta. Inueni glasi zenu juu. Msigonge kwanza. Inua glasi. Tena, tena, haya. Hapo hapo naomba mgonge cheers moja, mbili, tatu cheers namna hiyo. Naomba mnywe. Naomba mnywe. Mwenjoy. Ah, wanasema naomba nikae kwanza ili iweze kupenya. Yes. Namna hiyo. Tunakuja kwa wageni walikuwa. Tune. Cheers. Asante. Wageni walikuwa hapa meza. Wanakuja cheers namna hiyo. Cheers namna hiyo. Cheers namna hiyo. Cheers namna hiyo. Yes.
Tu poniendo tu
nipatie wakale keki. Kwanza hapa naambiwa MC ndomba tukongezee nyimbo nyingine. Asante. Baada ya hapo studio tuendelee. Baada ya Sakina,
Madam Sakina, kama uko tayari tafadhali, naomba nikulete, lakini kama bado sasa naomba nihamie kwenye vikundi vya zawadi. Oh, come on, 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 come on
become friends. Wanamwambia Sakina, hapa ni zile ambazo tu tumechanga tukaja nazo. Amina. Lakini tukiingia kwenye pochi sasa, sisi ni wa moto. Hebu sasa wakati mnaondoka, chapa noti alafu mkapate nafasi. Lakini studio, cameraman wapate picha na Sakina. Kama friends mpate picha na Sakina. Karibuni mashangazi, mna neno au mna chapa notes? Karibuni kwa ajili ya zawadi. Sekunde mbili, karibu. Bwana Yesu asifiwe. Mbele yenu ni wana upendo group, na utaratibu wetu ni kuingiza kwa kutumia mkoba. Tumeshampatia mama harusi, kwa hiyo kiasi cha shilingi milioni moja tunasoma kwake. Bibi harusi, mama atajua atafanya nini juu yako. Asante. Asante. Basi kama mna kingine zaidi, karibuni. Kama hamna, studio warudishe. Baada ya hapo, naomba niwalete, meshamaliza. Asante, tuende zawadi zenu, tuende sawa. Studio wapeleke. Thank you.
wanazawadi kwa dada Sakina. Kama mna noti, karibuni mchape. Kama hamna, sante. Wanasema MC, tunaomba uturudishe studio. Shida na raha. Leo tuko ndugu yetu kwa ajili ya kukusapoti, pia kukupongeza kwa kazi kubwa na nzuri ya malezi ya binti yetu, hatimaye kaenda kupata mwenza wake. Tunakuzawadia T-shirts cash milioni moja. Hivyo tunakwenda
kumkabidhi au kuwakabidhi maharusi kiasi cha pesa t-shirt milioni moja ambayo imetoka kwenye kamati. Shilingi milioni moja taslimu. Umetulinda, umetuongoza. Hata sasa tunapokwenda kupata chakula, tunaomba ukibariki na kukitakasa ili kila atakayekwenda kukitumia kikaweze kuleta afya na uzima. Asante. Basi utaratibu wa chakula utaanza na maharusi wangu wa leo, Mr. and Mrs. Baada ya hapo familia pande zote mbili tutafuata, na baada ya hapo meza ni meza, tutawakaribisha. Natoa wapi jeuri, na kwenye koma kaeka nukta
Shabani. Wewe Tanya, nimeoza da ya Rabi Sihemi. Wewe Tanya, hizo raha zako. Wewe Tanya, roho yangu mali yako. Wewe Tanya, nyua. Unijue vizuri nkinu na miendo na deka. Usijithani kiburi unyache mkaja kuchekwa. Baby raha ya shuhuli kumwawe na heka heka. Oh, usichokipenda kama mazuri, si anajua kabisa ameteka. Kwake sina shughuli, eti kumwacha nanzaja sa kusepa. Natoa wapi jeuri, na kwenye koma kaeka nota kanitia na kufuli. Ahe, baby mwenzako mimi kwa bani. Wewe taniwa, chagua mwenyewe unizike unisafirishe. Mama.
Akazaliwa Kaibanda, akaambiwa mama Sukuma, akazaliwa Lugamtaha.